Leo ni tarehe 20 Juni 2025. Karibu katika hali halisi, ufahamu yanayoendelea duniani bila kuchuja, bila kupindisha, habari safi zenye ukweli kamili kutoka vyanzo sahihi. Mimi ni Johnson Jabir. Tuanzie hapa. Mwanafunzi wa zamani wa uzamivu raia wa China Zheng Haozhu amehukumiwa kwenda jela miaka 24 baada ya kukutwa na hatia kuwabaka wanawake 10 nchini Uingereza na China. Zhu mwenye umri wa miaka 28 alikutwa na hatia kwa makosa ya kuwabaka wanawake hao, pia kuwachukua video wakati akiwafanyia ukatili huo. Okay, sir, I'm arresting you on suspicion of rape, okay? Because it is alleged that on the 14th of November last year, you have vaginal investigation, okay? Let me finish. Your time of arrest is now 1:53. Come on. Mmoja wa waathirika aliambia mahakama jijini London kuwa ni wanawake watatu pekee waliotambulika. Aidha, tangu kuanza kwa shauri hilo, walijitokeza wanawake 24 kutendewa ukatili huo na kijana huyo wa Kichina. How many videos do you have? 你总共有多少条片呢拍的？ No comments. How many victims are there? 有多少个受害人？ No comments. How long has this been going on for? Polisi inakadiria kuwa wanawake 50 wamefanyiwa vitendo vya ukatili na msomi huyo wa uzamivu katika chuo kikuu cha London. Jaji Rosina Cottage amemtaja Zhu ni kijana mwenye akili ambaye alikuwa akitumia kinyago kutekeleza azma yake kuwabaka wanawake hao. Mpelelezi wa shauri la Zhu, Inspector Richard Mackenzie wa kituo cha polisi cha Met jijini London, amesema upelelezi wake ulikuwa na changamoto nyingi. Rais Xi Jinping wa China amezitaka Iran na Israel kuweka silaha zao chini baada ya uvumilivu wa mataifa hayo mawili kushindikana, hivyo kuendeleza mgogoro zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati. Katika mazungumzo yake kwa njia ya simu na Rais Vladimir Putin wa Russia, Xi ameelezea azma yake ya kupeleka ushawishi nchini Iran ili kusitisha mapigano hayo. Baada ya Israeli kuanza kuishambulia Tehran, hayakupita masaa Ayatollah Khamenei akatangaza mwanzo wa vita na Israel, ambapo miji miwili ya Haifa na Tel Aviv ilishambuliwa vibaya. خدای متعال درجات اونها رو عالی کنه و ارواح طیبشون رو مشمول لطف ویژه خودش قرار بده. و اما مطلبی که مایل بودم با ملت عزیزمون در میان بذارم اینه که رژیم صهیونیستی اشتباه بزرگی کرد، خطای بزرگی کرد، غلطی کرد و عواقب او رو بیچاره خواهد کرد به توفیق الهی. Putin kwa upande wake alilitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuliangalia kwa karibu suala hilo. Huku hayo yakijiri, ndege ya mizigo ya China ilitua nchini Tehran na kushusha mzigo unaodhaniwa kuwa ni msaada wa kivita wa Tehran, licha ya serikali ya Iran kukaa kimya katika hilo. Marekani inaitaka Iran kusalimu amri bila shuruti. Mgogoro wa Iran na Israel ni suala tata lenye mizizi ya kihistoria, kisiasa na kiitikadi, na ulianza kuchukua sura ya sasa baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran mnamo mwaka 1979. Kabla ya mwaka 1979, chini ya utawala wa Shah Mohammad Reza Pahlavi, Iran ilikuwa na uhusiano mzuri na Israel. Nayo Israel ilikuwa mmoja wa washirika wa karibu wa Iran katika eneo la Mashariki ya Kati, hususan kwenye biashara, teknolojia na usalama. Mapigano yanaendelea nchini Sudan baada ya jeshi la serikali na waasi katika eneo la Kordofan Kusini, huku ripoti ya Umoja wa Mataifa ikisema tangu mwezi wa 4 raia 86,000 wa Sudani Kusini wamekimbia makazi yao kuhofia usalama wao. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema idadi inaweza kuongezeka kutokana na uhasama unaoendelea baina ya makundi ya waasi katika taifa hilo, hususan katika eneo la Upper Nile. UNHCR imesema mpaka sasa Upper Nile inahudumia wakimbizi 412,000 kutoka Sudani Kusini na wengine 847,000 raia wa Sudan. Mapigano haya yanazidisha shinikizo kati ya jeshi la serikali ya Sudan na kundi la waasi la SPLMN linaloongozwa na Abdelaziz Al-Hir. Meja Jenerali Faisal Mukhtar Sayer wa kikosi cha 14 cha ardhini amesema baada ya SPLMN kuvamia mji wa Dilling na kundi jingine la waasi RSF la Hamdan Daglo nalo lilipeleka vikosi vyake. Gavana wa Kordofan Kusini Mohamed Ibrahim Abdel Karim amenyosha kidole cha lawama SPLM kwa kuzuia barabara muhimu ya Dilling Kadugri
ambayo jeshi la serikali lilifungua mwezi Februari mwaka huu baada ya kufungwa kwa takriban miaka miwili. Mohamed Othmani Chande amesema wamebaini silaha zinazotumika ikiwamo mizinga mikubwa inatoka katika mataifa ya Russia, Serbia na Falme za Kiarabu. Now we know the kind of arms that are being used: heavy artillery, modern warfare, drones, and in fact they have escalated. Kwa upande wake Joy Ngozi amesema wanaendelea kuchukua hatua za usuluhishi kimataifa. Miaka 4 imepita sasa tangu kuwa kwa rais wa Haiti Juvenal Moise. Licha ya hatua mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa, maswali kadhaa kuhusu kifo cha rais huyo bado hayajajibiwa. Jaji Krauja anayefuatilia uchunguzi wa mauaji ya rais huyo alimwambia askari mmoja aliyekuwa akimlinda rais kwa sauti ya ukali, ambaye alikuwa akijitetea mahakamani, kuwa asijifanye hana hatia. Watuhumiwa wengine wakiwamo meya wa jiji la Port-au-Prince wanashikiliwa, huku mtuhumiwa muhimu katika kesi hiyo, Jaji Wendell Cote wa mahakama kuu ya Haiti, alifariki dunia Januari mwaka huu akiwa mikononi mwa vyombo vya usalama. Vitisho, magenge ya uhalifu na ucheleweshaji wa kesi zimekuwa sababu zinazofanya ukweli kuhusu mauaji hayo usipatikane haraka. Aidha, mwaka uliopita magenge ya uhalifu yakiwa na silaha yalivamia magereza mawili na kuondoka na aliyekuwa mkuu wa kitengo cha usalama wa rais wa Haiti, Dimitri Herald, ambaye hajapatikana mpaka sasa. Juvenal Moise aliuawa mnamo tarehe 7 Julai mwaka 2021 kwa kupigwa risasi mara 12 akiwa nyumbani kwake Port-au-Prince. Hadi sasa Marekani imeendelea kuwashikilia baadhi ya watuhumiwa wa mauaji hayo raia wa Haiti wanaoishi Marekani. Siku ya tukio, askari watatu wa Colombia waliuawa papo hapo, ambapo hadi sasa askari wa zamani wa Colombia 17 wanashikiliwa na vyombo vya dola. Watuhumiwa wengine 5 wanatarajiwa kupandishwa kizimbani mnamo mwezi Machi mwaka 2026. Non, ça n'existe pas. C'est pas ça, c'est un point. Là, c'est un président qui cherche un accord politique. C'est ça ce que vous faites maintenant. Maintenant, là, nous sommes en plein travail pour trouver cet accord politique avec les forces en présence dans le pays. Je veux parler des forces sociales. Na hatimaye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DR Congo na Rwanda zimetia saini muswada wa makubaliano ya kusitisha mapigano katika eneo la mashariki mwa DRC. Taarifa ya makubaliano hayo imepatikana kutoka nchini Marekani ikisema mataifa hayo mawili yalikutana mwanzoni mwa juma hili baada ya majadiliano ya kina kuhusu hali halisi ya mashariki mwa DRC. Miongoni mwa mambo yaliyopo katika mkataba huo ni kuweka silaha chini, wakimbizi kurudishwa katika ardhi hiyo na muungano wa vikosi vya kijeshi visivyokuwa vya serikali. Mgogoro wa mashariki mwa DRC umekuwa wa miongo kadhaa sasa, ambapo Rwanda imekuwa ikihusika kwa hali na mali licha ya kukataa kuhusu hilo, ikiwemo tukio la mwaka huu la vikosi vya waasi kuteka mji wa Bukavu, yakiwa majuma machache baada ya kuchukua mji mkubwa na wenye madini katika ardhi ya DRC wa Goma. Mnamo Mei 23, 2025, shirika la Amnesty International lilichapisha ripoti ya namna vikosi vya waasi ikiwamo M23 vilivyowatesa na kuwaua raia wasio na hatia. Volker Turk, mkuu wa kitengo cha haki za binadamu cha Umoja wa Mataifa, aliviambia vyombo vya habari kuhusu namna hali mbaya ilivyo katika eneo hilo. The use of child soldiers and the recruitment of children is a huge concern. Actually, when I talked to people yesterday in Goma, they were telling me that how recruitment is happening, and it's happening in very insidious ways. And also, let's not forget that the socio-economic situation, because of the violence, because of the conflict, is so desperate that young people are an easy prey for those who want to take advantage of them. Na hiyo ndiyo hali halisi ya leo duniani. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Panapo majaliwa, endelea kuwa nasi. Hali halisi, ukweli haubadiliki.